Bani Somboi Maina. Nilianza hii kazi ya kulipia motorbikes last year mwezi wa sita. Nilichagua hii kazi kwa sababu si wasichana wengi wanafanya hii kazi, na pia nilikuwa napenda sana kufanya kazi ya wanaume kama kuendesha motorbikes, so nikaona nianzie kutengeneza na pia kuzitengenezea covers hii ya kiti na ya tank, na pia kuzirembesha kwa kichwa. Nilifika form 3, nikapata mtoto, still nikarudi shule tena. Hiyo shule nilirudi haikuwa kijungu ya mtoto, alikuwa anateseka sana nyumbani. So nikaona mamangu tu, nikamwambia nipeleke course. Na mkanga 6, nafulia mtoto nguo. Nikishamaliza hapo nampikia uji, nampea kila kitu, by saa 2 I'm here kufanya kazi na nimeshampeleka baby care. Kuna wenye wanaona kama na waste time hapa. Wengine wananiambia hii course si ya wanawake. Lakini for me najua hii kazi ndio napenda kwa kutoka kwa moyo wangu, na inanipea pesa za kusaidia familia yangu na pia kujisaidia kimaisha. Nimeangalia nikaona maybe kuajiliwa kwa hoteli ama nini, hizo nikaona sitaweza na mtoto, afadhali kazi yenye najua hata nikitokea saa ngapi, tuseme kitu saa 10 niko sawa. Juu saa kazi ya kuajiliwa tuseme kama ni hoteli utatoka saa 2 saa 3, na hiyo ni si mzuri kwangu na mtoto. Ya sasa mimi niliona afadhali kazi juu nimeishi kutamani, hata hii pikipiki nilijua kuendesha ni kwa classic. Nilikuwa natamani sana kufanya hii mambo ya wanaume peke yake. Sioni tofauti yoyote kwa sababu watu wote wanasomanga ili waweze kupata kazi na wapate pesa. Lakini sasa hata kama sikumaliza form 4, still I'm getting money. I have a job. Nafanyanga kazi kutoka Monday up to Saturday. Then Sunday jua kuna baby care, anashinda nyumbani na mtoto wangu. Wasichana ningewaambia mambo ya vijana kwanza waweke kando, wamalize shule. Kama mimi ningepewa chance, another chance for now, singekataa kurudi. Si unapenda sana kusoma, ningesoma, ningekuwa journalist. Wasijifananisha na mimi ati kwa sababu wanaona niko kazi na niko na kwangu. Hiyo si mzuri, although na yani tu wanga naifurahia.